Ningeomba twende kwenye kitabu cha Mithali. I would like to go straight to the book of Proverbs. Tutaongelea vipaumbele katika kujenga uchumi binafsi. We'll talk about the priorities into building the self economy. Tutaongelea vipaumbele katika kujenga uchumi wako. Priorities in building your economy. Ufanye nini ili Mungu akuwezeshe ufanikiwe na upige hatua zaidi katika masuala ya fedha? What should you do so that God can help you to have a step into your economy? Masuala ya kazi. Issues of work. Masuala ya biashara. Issues of business. Masuala ya kipato. Issues of income. Biblia ni kitabu chenye kuzungumza habari za biashara, uchumi, fedha kuliko kitabu kingine chochote duniani. The Bible is the book more than any other book which talks about business, works and all that. Kwa hiyo Mithali, Proverbs, ina zungumza habari nyingi kwenye masuala ya uchumi na biashara na fedha. Speaks more about the economy, the finance and the money. Mithali 24, Proverbs 24, mstari wa 27, verse 27, Biblia inasema, the Bible reads, tengeneza kazi yako huko nje. Do your plan and prepare your field. Jifanyie kazi yako tayari shambani. Prepare your field before building your house. Ukiisha, jenga nyumba yako. Kwa hiyo nitarudia tena alafu yatazungumza kwa Kiingereza. Amen. Tengeneza kazi yako huko nje. Jifanyie kazi yako tayari shambani. Ukiisha, jenga nyumba yako. Verse 27 of Proverbs 24, it says, do your planning and prepare your fields before building your house. Asante. Amen. Kuna mambo makubwa matatu ambayo ninapenda uyaandike. There are main three things that I want you to write. Biblia inatupa utaratibu wa kujipanga kiuchumi. The Bible gives us a plan to prepare ourselves in finances. Ile ya Kiswahili imeandika vizuri zaidi kuliko ya Kiingereza. The one in Swahili has written much better than the English version. Kama ukitumia Kiingereza, tumia Amplified Bible Version kama utakuwa nayo, yenyewe imetafsiri vizuri zaidi kuliko Biblia nyingine za Kiingereza. The Amplified Bible has explained it very well than the other one. Inasema hivi, tengeneza kazi yako huko nje. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kazi nje ya nyumba yako. It says prepare your work outside and get it ready to yourself in the field. Malizia. Afterwards, build your house and establish a home. That is the Amplified Version. Hapo amebariki moyo wangu kwa sababu hiyo Amplified Bible Version inafanana na ile ya Kiswahili. Kwa hiyo tutaenda sasa polepole. Now we will move together because the Amplified Bible is here. Jambo la kwanza katika kujipanga kiuchumi. The first step when preparing economy. Ni kazi. It's a work. Jambo la pili. Second one. Ni shamba. It's a field. Jambo la tatu. The third one. Ni nyumba. It's the house. Kwa Biblia inasema, so the Bible says, tengeneza kazi yako huko nje. Prepare your work outside. Kwa hiyo kazi ni muhimu uwe umeajiriwa ama umejiajiri. So a work is important where you are employed or you are self-employed. Halafu inasema ukishamaliza hiyo mambo yako ya kazi huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani. After all you have done, prepare your own work in the field. Shamba linamaanisha vitega uchumi. You know, the field, that means the economic builder. Shamba linamaanisha vitega uchumi vya kwako binafsi. It means financial resources of your own. Financial investments of your own. Shamba linawakilisha miradi yako binafsi. Your own projects. Shamba linawakilisha kazi nje ya ajira ile ambayo ndio ya kwanza uliyoifanya nje. Represents a work outside your job. Halafu cha tatu, the third one,
Biblia inasema ukishamaliza nenda kajenge nyumba ya kwako. And the Bible says go and build your own house. Biblia Kiingereza aliyoisoma ndugu yangu inaelezea tafsiri ya nyumba kwenye makundi mawili. The version that we have read for of Amplified it gives two implications. Ya kwanza inasema nenda kajenge nyumba jengo ama kapangishe nyumba jengo halafu kimaliza. Ya pili inasema sasa tafuta mwenzi wako mume mke muweze kujenga familia. First meaning is that prepare a house of everything for you, and the second one is that find a partner, a husband or a wife. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao ni mzuri Biblia unatushauri kuufuata. So there is a good way that the Bible is advising us to go. Ni makundi matatu. There are three groups. Na mimi nitazungumza bila kigugumizi kwa sababu nimeona ikifanya kazi kwenye maisha yangu na nimeona ikifanya kazi kwenye maisha ya watu wengine. I will speak them without any hesitation because I've seen them doing functioning in my life. Jambo la kwanza. First thing. Kazi. Work. Kazi inaweza ikawa ni ajira, umeajiriwa. Can be employment somewhere. Ama umejiajiri. Or you have employed yourself. Kazi ina umuhimu kwenye maisha. It's very important in life. Na Biblia inasema ukiweza fanya kazi zaidi ya moja, usifanye kazi moja tu. And the Bible say if possible do more than one work, don't depend on one work. Mhubiri 11 mstari wa 6. Ecclesiastes 11:16. Biblia inasema fanya kazi zaidi ya moja. Do more than one work, the Bible says. Kwa sababu wewe huwezi kujua ni kazi ipi itakayokusaidia maishani. Because you don't know which work will help you in life. Kama ni ile ya kuajiriwa. If the one that you have been employed. Ama ni ile kazi nyingine ya kwako binafsi. Or that one of yourself. Ama zote mbili zitakusaidia ufanikiwe maishani. Or all of them to help you in life. Kwa nitamwomba asome Mhubiri 11 mstari wa 6. So you're going to read Ecclesiastes 11:16. Kwa sababu ni kuna jambo zuri la kuweza kujifunza pale ambalo ningependa tujifunze kwa pamoja. We're going to read Ecclesiastes 11 mstari wa 6. Verse 6, it says, sow your seeds in the morning and do not be idle with your hands in the evening, for you do not know whether morning or evening planting will succeed, whether this or that, or whether both alike will be good. Asante sana. Biblia inatuambia kwamba katika maisha yetu kwenye upande wa kazi hakikisha unajitahidi usiwe na kazi moja maishani. That means in our life we should put our diligence to make sure that we have no one work. Ukiwa na kazi moja maishani kuna hatari hiyo kazi isipolipa ama kibarua kikiisha maisha yako yatakuwa magumu. If that worker is finished and you have one, your life will be difficult. Inatuambia asubuhi panda mbegu zako wala jioni usizuie mkono wako. Say sow your seeds in the morning and do not be idle in the evening. Manake unapoamka asubuhi tunahesabu kuanzia hiyo saa 11 au saa 10 usiku mpaka asubuhi unatakiwa uanze kupanda mbegu, uende kufanya kazi, umejiajiri ama umeajiriwa mahali. So you need to work at 4 or at 5 in the morning so you prepare yourself and ready to go to a place that you have been employed. Halafu inasema wala jioni usiuzuie mkono wako. So even evening do not stop your hands. Wewe unafanya kazi gani jioni? What are you doing in the evening? Wengi tukitoka kazi ya asubuhi inaoisha jioni ndio mwisho wa kufanya kazi. Many of us when we end up from our employments and it is evening we fail to continue. Ukishafanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 ukirudi nyumbani unawahi kitandani. When you start working from 7 up to 5 p.m. when you get back home you go to bed. Lakini Biblia inatuambia ikifika jioni usiuzuie mkono wako kufanya kazi. But the Bible say when it comes evening do not stop your hand from doing work. Kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa kama ni hii
kazi ya asubuhi, ama ni hii kazi ya jioni, ama kazi zote zitafanikiwa katika maisha yako sawa sawa. Because you don't know which one will be successful, whether it is one of them or both of them be successful in your life. Muulize jirani yako. Ask your neighbor. Una kazi ngapi? How many works do you have? Amekujibuje? What he has said? Ana moja. One. Mbili. Two. Tatu. Three. Mwambie huwezi kujua ipi itakayofanikiwa kama ni asubuhi ama ya jioni. Tell him or her that you don't know which one will be successful, whether it's the one of the morning or the evening one. Wengi kati yetu huwa tukifanya kazi hiyo moja tunaridhika nayo bila kujua athari na madhara yanaweza kutokea mbele ya safari. Most of us we are getting enough with one work without looking upon the side effects that will be happening after that job is over. Kwa nini usianzishe mradi wako jioni? Why don't you start your project in the evening? Kwa nini usipike mandazi jioni? Why do not prepare some bites in the evening? Kwa nini usianzishe shughuli yako ya kufuma jioni? Why don't you do needling at evening? Kwa nini usiende kufanya mazoezi na kwaya jioni kwa ajili ya kipaji chako cha kuimba? Why don't you join choir or praise to sharpen your talent? Kwa nini usichochee huduma na karama yako jioni ukishatoka kwenye kazi yako ya ajira? Why should not support your talent, your call after your work? Baadhi ya watu wananiulizaga unapataje muda wa kufanya kazi umeajiriwa, halafu unaweza kuandika vitabu, halafu unaweza kuhubiri, halafu unafanya na hiki na kile. Some people they ask me how do you manage your work and you are writing of the books and you are teaching to churches. Ni kwa sababu na mimi nina kazi zangu za jioni. Hallelujah. I have my evening work. Hallelujah. Na wewe jitahidi uwe na kazi za jioni. I have your evening works. Usipende kitanda. Do not like bed. Hakuna mtu aliyefanikiwa maishani kwa kupenda kitanda. Nobody has been successful in life by liking a bed. Usingizi huletaga umaskini. You know, sleeping brings poverty. Ukipenda sana kulala, maisha yako kiuchumi yatakuwa hoi hai. If you like sleeping, your life will be not good. Kwa hiyo lazima ujitahidi kiuchumi. Biblia inavyosema nenda kule nje katafute kazi, ni lazima utoke nyumbani uachane na kitanda uende kufanya kazi. You must leave your bed as the Bible has ordered for you to go and find a work. Kadiri unavyofanya kazi, the more you do work, Mungu anakubariki. God bless you. Baraka za Mungu zinafichwa ndani ya kazi. The blessings of God are hidden in work. Kama ufanyi kazi usitarajie baraka ya Mungu. If you don't work, do not expect blessings. Ukifanya kazi Mungu anapitisha baraka zake, iwe ni mshahara, iwe ni posho, iwe ni marupurupu, iwe ni nini, ndani ya kazi na ajira ambayo unaoifanya. So when you are doing work, God is blessing you by bringing you all the rewards of that work you are doing. Kazi ni muhimu. Work is very important. Nitakutajia faida kadhaa za kazi, sitakupitisha kwenye maandiko kwa sababu na mimi nataka nizingatie muda kama ambavyo walionitangulia wamezingatia muda. I want to be smart with time, so I'll give you examples without getting direct to reference to the Bible. Biblia inasema, the Bible says, faida ya kwanza kufanya kazi, the profit, the advantage of doing work, ni kupata mahitaji muhimu, is to get necessary needs, chakula, mavazi na malazi. To get food, clothes. Kama ufanyi kazi, huwezi kuwa na hayo mahitaji muhimu. If you don't work, you cannot get those necessary needs. Kwa hiyo usilalamike kwamba maisha ni magumu wakati hufanyi kazi. Unachotakiwa ni kuhakikisha unatafuta na kufanya kazi. Do not complain with life. All you need is for you to work. Lakini faida ya pili, but the second one, Biblia nasema usingizi wake kibarua ni mtamu. So the sleepness of the worker is good. Nafikiri utaangalia kwenye kitabu cha Mhubiri kama sikosei sura 5 mstari wa 12 au mstari wa 17. Ecclesiastes 5:11 or 17. Usingizi wa kibarua ni mtamu.
The sleeper of a worker is good. Kibarua ni mfanyakazi. The sleep of the day worker is good. Ukifanya kazi kwa mfano ukao unajenga nyumba za watu kama unajenga kanisa hivi kuna wale wanaokuja vibarua wanafanya kazi ama yule anayefanya kazi kwenye daladala conductor yule mnamuita day worker ama day worker sijui tunamuitaje nyinyi mnajua lile jina. Those who are working and getting their payments daily, they come and do some works in a day and they are getting paid. Akiweza kufanya kazi, if they are able to do a work, Biblia inasema usingizi wake jioni unakuwa ni mtamu. It says the Bible that their sleep in the night becomes sweet. Usipokuwa na kazi huwezi kulala usiku. If you don't have a work, you can't sleep at night. Utakuwa unawaza kesho itakuwaje, kesho itakuwaje, kesho itakuwaje, kesho itakuwaje. You'll be asking about tomorrow, how is tomorrow, how is tomorrow. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi ili uweze kupumzika ndani ya moyo wako kwa sababu una uhakika wa maisha siku inayokuja. So you must do work so you to be at peace for the following or for your future. Faida ya tatu ya kufanya kazi. The third advantage of doing work. Ni kuweza kufikia malengo. Malengo unafikia kwa kufanya kazi. Is to be able to reach your goals. Your goals are reached through working. Hili jengo mlipo lichora kwenye ramani. When this building was on the paper. Ilikuwa ni lengo liko mbele yenu. Was just a goal before us. Ilibidi mnunue kiwanja. We are needed to buy a plot. Hiyo ni kazi. That is the work. Ilibidi muanze kuchimba msingi. A foundation was supposed to be there. Hiyo ni kazi. That is the work. Ilibidi muanze kununua matofali. We are needed to bring blocks here. Hiyo ni kazi. That is work. Unavopanga vile vifaa vya ujenzi matofali, simenti, ghafla mkaweka mabati huko juu ndio umeweza kukamilisha ndoto yako. So when you put them in order, all the blocks and all the material buildings together and you find this kind of premise, is what we have done a work. Uwezi kutimiza kusudi na malengo bila kufanya kazi. You cannot reach your goal without doing a work. Mwaka huu nimekusudia Mungu akinijalia nifikie watu milioni moja. This year I've planned if God help me to reach 1 million people. Mchungaji Mlaponi uliponialika ninachojua katika idadi ya watu milioni moja nikitoa idadi ya watu waliobakia hapa nimeshapiga kazi kidogo kufikia malengo. Pastor Mlaponi, your invitation, when I less this group of people from 1 million have made a step. Wengine wakinisikiliza kwenye redio, ile redio wanaweza kukuambia idadi ya watu ambao wanawakadiria kusikiliza, nikichukua idadi ya milioni moja na wale wanaonisikiliza kwenye redio, nimeshapiga kazi, nimesogeza lengo langu mbele. When I preach in the radio and the number that they give me of the audience that I've heard, when I less from 1 million, I've made a step. Uwezi kutimiza malengo na ndoto maishani bila kufanya kazi. You may not reach your target, your plans, your goals without working. Faida ya nne ya kazi, the fourth one, ni ujira. Is the reward. Unaweza kupata mshahara. You may get salary. Unaweza kupata faida kama wewe unafanya biashara kuuza bidhaa na huduma. You may get profit if you are doing a business of selling and getting profit. Kama wewe unatoa nguvu yako kama kibarua, unaweza kupata posho yako ambayo ndio ujira wako. So if you are doing a day work, you can get a wages for what you have done. Kulala nyumbani hakutakusaidia kupata ujira. Sleeping at home will not help you to get wages. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi. So you must do work. Usipofanya kazi, if you don't do work, maisha yanakuwa magumu. Life become difficult. Huwezi kupata faida. You can't get profit. Na katika kanisa, and in the church, tunahitaji kuwafundisha washirika wetu wajue umuhimu wa kufanya kazi kwa sababu bila kufanya kazi hautapata faida nyingine ya sita inayoitwa sadaka. We need to teach our people in the church to keep working and be productive because without that we will lose offerings, that is point six. Sadaka, offering, ni sehemu ya baraka ambayo tumeipata kupitia kazi alizobariki Mungu katika mikono yetu. It's part of the blessing that God has given us through what we have done as work. Kwa tunachukua tunatoa kwa Mungu
kwa kusema asante kwa sababu inaonyesha thamani ya kazi na baraka za Mungu katika maisha yetu. So we take a portion and give to God as offering because it shows God's concern and the blessings of God in our works. Kama haufanyi kazi, if you're not working, kikapu cha sadaka utatoa nini? How much are you going to give? Mimi ningekuwa mchungaji, if I were a pastor, mchungaji utanisamehe kidogo, nitazungumza neno gumu kidogo. You forgive me pastor, if I would be a pastor, ningehakikisha washirika wangu ninawahamasisha kwenye kufanya kazi kisawa sawa. I would encourage and put more emphasis to my members to make sure they do works no way. Kadiri ninavyokimbizana nao kwenye kazi, kikapu cha sadaka kitakuwa kinajaa tu chenyewe. Hallelujah. The more I push, the basket of offering will be up. Lakini katika makanisa yetu wakati mwingine kuna changamoto. But in our churches sometimes there are challenges. Tunakimbizana na kikapu cha sadaka. We cry about the basket of offering. Tunasahau kwamba kujaa kwa kile kikapu kunategemeana na kazi inayofanywa nje ya kikapu cha sadaka. We forget that the heaviness of the basket of offering depends upon the works that the people are doing. Kwa hiyo ni lazima kufanya kazi ili tupate faida ya sita ya sadaka ambazo zitaenda kufanya kazi ya Mungu. We must do work so that we get the sixth profit or the advantage of giving offerings and work for God. Lakini faida ya saba, but the seventh one, ya kuweza kufanya kazi, of doing work, ni kuweza kutunza familia, is to be able to care family, hasa kwa wanaume, Mary, especially for men. Vijana wa kiume mnisikilize kwa makini. Listen to me carefully, youth men. Wewe ukiamua kuoa, ujue mkeo atakutegemea wewe na watoto atakutegemea wewe. If you decide to get into marriage, be sure that your wife and the children will depend upon you. Hata kama mkeo anafanya kazi, even if your wife is working, mimi sijui kwa nini bado atakuja atadai hela ya mboga kutoka kwa baba. They will still come and ask for money for house. Kama baba afanye kazi, mama anafanya kazi, if mommy is working and dad is not working, bado mama anayefanya kazi atakuja kumdai pesa baba asiyefanya kazi. Still mommy who is working will go to daddy who is not working and ask for money. That is automatic. Ni Mungu amepanga hivyo vitu. This is how God has planned. Sasa kama hauna kazi utamkimbia mkeo. As if you don't have a work, you run away from your wife. Utasema wewe msumbufu wewe. He said you are very stubborn. Kila wakati unanidai pesa. Every time asking for money. Wewe hujui mimi sina kazi. You don't know that I have no job. Sasa ili kukwepa huo usumbufu, wahi kazi mapema. Hallelujah. Stay away from that problem. Find job now. Usichague kazi. Do not opt. Narudia tena, vijana wa kiume na wa kike msichague kazi. Do not choose work, please. Yusufu alifanya kazi ya houseboy. Joseph was a houseboy. Alikuwa na deki. Was just cleaning. Cleaner. Alikuwa na fagia. Was just sweeping. Alikuwa anafua nguo. Washing clothes. Alikuwa anaangalia mambo ya familia yanavyokwenda kwa yule bosi wake. He was looking about the movement of the family to his boss. Biblia inatuambia hata kule gerezani akachaguliwa tena kufanya kazi ya kuwa mnyapara, yani yeye ndio kiongozi wa wafungwa wengine. The Bible say even in jail he was the leader of all the men there in jail. Ukiendekeza uzuri na usafi hautafika mbali maishani. If you like your goodness and all that, you will not get far. Unashika hivi, ha, mimi kazi hii siwezi kuifanya. Mimi kazi hii siwezi kuifanya. Unapoteza baraka za Mungu kutokana na madoido na maringo hayo. You lose the blessings of God because of your mradi ni kazi ya halali nenda kaifanye. Hallelujah. As long as it's a good work, go and do it. Hallelujah. Kama kubeba zege, kabebe zege. If it's about God for building, go for it.
Kama ni kuuza vitabu, kauze vitabu. Selling books, sell books. Jamaa unanishangaa sasa. Wewe CEO unauzaje kitabu? Mimi ninachojua ni kazi yangu ya nje, kazi yangu ya jioni. How CEO can you do that? I know this is my job here and I have my evening work. Haita kusaidia kuwa na elimu halafu utaki kufanya kazi kwa sababu kazi uliyoipata ni ile ambayo hujaisomea. It will not help you because you have not get the job of your education and you refuse to do other works. Wewe umesomea uhasibu, kazi iliyopatikana ni ya duka, nenda kauze duka. You are an accountant by professions and the shopkeeper is the work position you have. Go for it. Wewe umesomea uinjinia, kazi ya uinjinia haijatokea, iliyotokea kazi ya kuendesha gari, nenda kawe dereva kwanza. You are engineer and the driving position is here, take the position. Sichague kazi. Do not choose. Fanya kazi ambayo inakuja mbele yako kwanza, wakati ukisubiria kazi unayoitarajia na uliyosomea mbele ya safari. Do the work which is coming on your way while waiting for the one that you have been called for. Hiyo ni kanuni ya kwanza kwenye vipaumbele kwenye kufanikiwa kiuchumi. That is the first principle if you want to succeed economically. Lazima ufanye kazi. You must do work. Kanuni ya pili. Second principle. Biblia inatuambia habari ya shamba. The Bible is talking about the field. Shamba. Field, farm. Shamba inawakilisha kitega uchumi. That represents an investment. Inawakilisha mradi ama shughuli unaoifanya ambayo ni ya kwako sasa, sio ya mwajiriwa, ya mwajiri wako. Represents your own work, your own project out of the one of your boss. Ndio maana Biblia inasema lazima uwe na kazi mbili. And that's why the Bible is saying you must have at least two. Unaanzaje kazi ya pili? How do you start the second one? Unaanzaje shamba lako? How do you begin your farm? Unaanza shamba lako kwa ile kazi ya jioni, kwa maana asubuhi unafanya ajira, ikifika jioni unakaa unawaza, hivi Mungu ungependa nifanye kitu gani cha kwangu binafsi, mradi wangu binafsi. You first begin by doing your work that you have been employed, and when it comes to evening you start thinking and asking God what else you have to do as your own work. Hiyo ndio Biblia inaita shamba. That is what the Bible called a farm. Shamba lina mavuno ndani yake. It has harvest in it. Shamba linahitaji maandalizi. Needs preparations in a farm. Shamba linahitaji kupanda mbegu. A farm needs plantation. Shamba linahitaji kupalilia. Needs to be cared. Shamba linahitaji ulinzi. It need protection even a farm. Shamba linahitaji kufuatilia ili wale watumishi wasikuibie ukajikuta kwamba umwalimia wengine lakini wewe mwenyewe huna kitu. A farm need a close follow up so that you make sure that everything is under control and nothing you are losing. Kwa hiyo lazima uwe na kitu chako binafsi. So you must have your personal thing. Wangapi mmeajiriwa kama mimi, nyosha mkono. How many are employed like I? Nyosha tu, wala usiogope. Wave up your hands, just shoot up. Asante. Thank you. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakisikia moyoni mwangu wakati nimeketi pale. I felt something when I was seated there. Kwamba wengi mna kazi lakini hamtumii kazi zenu kutafuta na kuanzisha shamba lenu binafsi. Many of you have works but you're not using that opportunity to find another work of your own. Kwa hiyo unapata mshahara. So you are getting a salary. Unakuja kuhudumia familia. You come serving your family. Unajihudumia mwenyewe. And yourself. Unapumzika. You rest. Unasahau. You forget. Shamba. Your farm. Kazi unayoifanya. The work that you are employed. Ni shamba la mtu mwingine. Is the farm of somebody else. Kwa hiyo wewe unatumika kwenye kulima shamba la mtu mwingine wakati hauna shamba lako binafsi. So you are getting used to cultivate a farm of somebody else, you have no farm. Kwenye wimbo ulio bora from the Song of Solomon, kuna mahali yule dada anasema nilienda kulima shamba la watu wengine alafu shamba langu mimi nikalisahau. There was a song there reads I went to the farm of another man and I forgot my own farm. Kwa hiyo ni lazima uwe mwangalifu, usitumike kulima mashamba ya watu wengine, lakini lazima ulime shamba lako binafsi. You should be careful not to be used too much to cultivate other people's farm and you forget about yours. Kwa sababu huwezi kujua ni lipi ambalo litakalofanikiwa maishani mwako kiuchumi. Because you don't know exactly what will decide your life
in the future. Fikiria mambo yafuatayo. Think the following. Umeamka asubuhi kesho. In the morning you work. Umefika ofisini. You get to work. Wanakuambia kazi mwisho. They tell you no job. Wanakupa barua ya siku 30. They give you a letter for 30 days. Utaishije? How are you going to live? Ulikumbuka kulima shamba la mwingine, ulisahau shamba la kwako. You remember to work for other people's farm, you forgot your own. Fikiria unaenda kazini unaambiwa huu mradi umefikia mwisho, wafadhili hawataendelea kuufadhili mwisho wa ajira. You go to work, they tell you that this project is coming to the end, no more. What are you going to do? Iliwahi kukutokea? It has ever happened to you? Mimi iliwahi kunitokea. It happened to me. It happened. 2004. Nilipata bosi mpya kazini. I got a new boss in my office. Hatukuelewana mimi na yeye. We were not in good terms with him. Na msipoelewana na kiongozi, mara nyingi wewe mdogo ndio ambaye huwa unaathirika zaidi kuliko yeye bwana mkubwa ambaye ndio kashika madaraka. When you are not in good times with your boss, you the small one, you be given out as a scapegoat. Kwa hiyo mimi ikabidi niachie ngazi, niache kazi kwa sababu mkuu wangu wa kazi hakunipenda. I dropped that work because my boss didn't like me. Tulivutana asubuhi, mchana na jioni. We were against each other morning, evening. Nikaona hii shida. Mimi ukiniambia tuanze kuiba, mimi sina mpango wa kuiba bwana. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Tuibe, tuibe vipi? I cannot do this. If you talk about being a thief, I can't do that. I can't steal. I'm a born again Christian. Kwa hiyo tulipishana katika misingi ya tabia. So we were against because of that attitude. Kiniambia tuende kinyume na utaratibu wa shirika, mimi siwezi kwa sababu mimi nimepewa dhamana ya kusimamia shirika. Sasa wewe mkubwa ukiniambia tuende kinyume, mimi huku mdogo nikishindwa kutekeleza, of course unaweza ukanibamiza ukanitoa kazini. So I may not go against the order of my work because you are the boss. I may not go against the order. Kwa hiyo nikapoteza ile kazi. So I lost that work. Hapo akili ilianza kufanya kazi. There is where my brain start working. Nikagundua kwamba nilikuwa nina kazi ya nje, sikuwa na shamba. I realized that I had an outside farm but not my own. Nikaanza kuwaza jinsi gani ya mimi kutafuta shamba langu mwenyewe binafsi. I started thinking on how I may have my own job. 2005. Mungu akanijalia nikapata kazi. God helped me to have a work. Nikaanza polepole na taratibu, kila nikipata mshahara natenga sehemu kuweka mahali ambapo ndio kwenye shamba langu binafsi. I started slowly when I was getting the salary, I take a portion and I put for my own farm. Mimi nitataja baadhi ya mashamba ambayo unaweza ukafikiria kuwekeza, lakini unahitaji kumwomba Mungu kwanza. I will mention some of the farms, but you need to pray first to God that the areas that you can start investing. Eneo la kwanza. First area. Biashara. Business. Eneo la pili. Second one. Vyumba vya kupangisha. Rent, rooms to rent. Eneo la tatu. Third. Viwanja. Plots. Nunua viwanja, nunua mashamba, buy plots, buy farm, sell. Baada ya muda miliki kwa muda mrefu, alafu baadaye uza mbele ya safari. After some times they you sell and you get more money. Eneo la nne. Fourth. Hisa. Hisa. Shares. Kusudia kununua hisa kwenye makampuni mazuri yenye utendaji mzuri. Intend to buy shares from the big companies. Eneo la tano. Fifth one. Kitu ambacho Mungu atakushauri wewe uanzishe ndani ya moyo wako. Siwezi kujua ni kitu gani. Mimi nimevitaja vichache, kwa hiyo wewe utaangalia eneo ambalo Mungu atakuongoza ufanye vizuri. Something that Lord will lead you to start doing among the things that I've mentioned. The Lord will help you. Lakini unahitaji kuwa na kitu chako binafsi ambacho Biblia inaita kama shamba. But you need to have your own project that the Bible calls it as a field or farm.
Labda pengine unaweza kuwekeza kwa watoa riba. Maybe for those who are giving percentage. Unaweza ukachukua sehemu ya pesa yako ukaiweka kwa watoa riba kama mabenki ama vyombo vya fedha. You may take your money and invest it to those who are giving interest like banks and other financial institutions. Wewe unaweka wapi kwenye shamba lako? Where do you put for your farm? Muulize jirani yako. Ask your neighbor. Shamba lako lipi? Which one is your farm? Usisubirie ya kukuta aliyomkuta mhubiri. Do not wait to face what faced the, by the preacher here. Yaliyonikuta nilipokuja kusoma kwenye Biblia kwamba huwezi kujua ni lipi litakalofanikiwa kama ni hili ama hili, ndio ikajua kwamba kumbe Mungu hapendi tuwe na kazi moja na biashara moja na mradi moja na kitega uchumi kimoja. There is where I came to realizing that when I read the Bible and say you may not depend unto one work. Hata watumishi wa Mungu, even the servants of God, wachungaji, pastors, kazi tunaoifanya ni ya huduma, ni kama kazi nyingine yoyote. The work we are doing as pastor is a work like any other works. Kwa hiyo inaangukia kwenye kazi. So it is a work. Halafu unatakiwa uwe na shamba. Then you need to have your farm. Kwa hiyo ukipata sadaka, so when you get offering, ni sawa sawa na mimi mfanyakazi nimepata mshahara. It's like I the worker got salary. Bado Mungu atakudai shamba. Still God will need you a farm. Atahitaji uchukue sehemu ya sadaka uende kujipanga kiuchumi kwa kuwekeza. We still want you to take part of the offerings to go and plant it to another farm. Usiongee mbele ya washirika kwa sababu washirika wengi hawaelewi haya mambo, wanaweza wakasema mchungaji anajipanga mwenyewe sisi ametusahau. You may not share this one with the members because they will think that you are crossing them. Lakini ujue wewe ni binadamu. But you must remember you are a human. Pembeni yako kuna mrembo wako hapo. Beside you you have you are beautiful. Haelewi wewe mchungaji, anachojua wewe ni mume, hela ya mboga niachie hapa. She doesn't know that you are a pastor. The thing is that you leave the money for home. Hiyo mambo kwamba kanisani sadaka zipatikani, hiyo biashara hiyo haimuhusu. An issue of all, there's no offering to church. Those are not their issues. Kwa hiyo lazima mchungaji kama mtumishi ujipange katika mpango huo huo kwamba hii ni kazi, lakini lazima nitafute shamba ambalo nitawekeza sehemu ya mapato ambayo Mungu amenibariki nayo. So even the pastors have the same strategy. They will take their work of pastors as a work, but they should find another work at their own farm. Ndio maana utashangaa makanisa wenzetu Ulaya, Marekani yana vitega uchumi na uwezo mkubwa wa kusaidia makanisa mengine huku. Ni kwa sababu wanachukua sadaka wanazibadilisha wanaziingiza kwenye shamba, kwa hiyo wanakuwa na vyanzo viwili. Kanisa linatoa pesa na mashamba yanatoa pesa. That's hallelujah. Amen. That's why you can see the churches from other countries there, from European countries and other countries, they have power in economy because they share their offerings to investment into other farms. Kwa hiyo lazima mjijengee utaratibu wa kuwekeza sehemu ya mapato unayopata binafsi kanisani kwenye shamba kwa ajili yako na mkeo na watoto na watu ambao ungependa kusaidia maishani. So you must have that good habit of taking part of the offerings and put it to another farms to help other people around you. Lengo ni kwamba shamba uwekeze mahali ambapo panalipa. The thing is this, you must invest to a place where it pays. Mahali ambapo utavuna. Where you will reap. Hakuna mtu anayekwenda kulima kwa ajili ya kupata hasara. Wengi tunaenda kulima tukitarajia kuvuna mavuno kama ni mahindi ama mazao yote, lakini tunatarajia mavuno. No one is intending to cultivate to reap nothing. We always cultivate to reap to get more of harvest. Kupata faida sio dhambi. To have profit is no sin. Narudia tena. I'm repeating. Faida sio dhambi. Profit is no sin. Isaiah 48:17. Biblia inasema
The Bible says, Bwana Mungu mkombozi wako wa Israeli asema hivi, Mimi ndiye Mungu nikufundishaye upate faida. The Bible reads from verse 17 of Isaiah, This is what the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel says, I'm the Lord your God who teach you to profit, benefits, who reads you in the way that you should go. Biblia inasema wazi kwenye hiyo Isaya 48:17. So it is very clear the Bible from the book of Isaiah 48 verse 17. Ukimwamini Mungu, if you trust in God, ana uwezo wa kukufundisha jinsi ya kupata faida maishani. Can teach you how to have profit in life. Wengi tunamuomba Mungu tunapokula chakula. Most of us we pray and ask God when we want to eat. Wengi tunamuomba Mungu atulinde na ajali. Mostly we pray to God for his protection. Tunamuomba Mungu abariki kazi zetu na masomo yetu. We ask God to bless our works and our education. Nikuulize swali. Let me ask you. Lini ulimuuliza Mungu akufundishe jinsi ya kupata faida? When did you ask God to teach you how to get profit? Faida? Profit? Ni kuuza kitu kwa bei kubwa kuliko bei ulionunulia. Is selling a product with a higher price than the price that you have bought. Mungu ana uwezo wa kukufundisha kupata faida. God can teach you how to get profit. Uliwahi kumomba Mungu akusaidie kwenye hiyo shughuli utengeneze faida? Have you ever asked God to help you into work that you are doing to help you get profit? Siku moja, one day, nikiwa ofisini, when I was at work, miaka ya nyuma kidogo, years back, nikiwa na cheo kidogo cha chini, sio cheo hiki cha sasa hivi, with the small title, not the title that I have now, wafanyakazi walipenda manukato nilikuwa najipulizia. Workers, they liked the perfume that I was using. Kwa hiyo akaniambia kwamba sisi tunaweza tukapata hiyo perfume na sisi tukao tunajipulizia. Can we get that one so that we can use it? Nikamwambia naomba wanipe bei. Then I told them give me the price. Wakasema wako tayari kulipia shilingi 20,000 kwa chupa. They said they were ready to buy at 20,000 per bottle. Mimi nikaenda Kariakoo. I went to Kariakoo. Nikachukua chupa shilingi 4,000 nikaiuza shilingi 20,000. I took for 4,000 and they sell for 20,000. Kila chupa moja nilitengeneza faida shilingi 16,000. Every bottle I created a profit of 16,000. Ni mara 4 ya bei nilonunulia. 4 times the amount that I've bought. Ni Mungu anayetufundisha kupata faida. It's God who teaches us how to get profit. Kwa wengine inaweza kukusumbua. So to others it may disturb you. Lakini mimi nakushauri. But me, I want to advise you. Kuanzia leo, from today, anza kumuomba Mungu akusaidie jinsi ya kutengeneza faida kwenye kitu unachokifanya. Start asking God to help you how you can get profit from what you are doing. Siku nyingine nilisikia moyoni mwangu, another day I felt in my heart, kwamba kuna kanisa moja litakuita uende kuwafundisha. So there the certain church will call you to go and teach. Basi nikamuuliza Mungu moyoni mwangu, then I asked God in my heart, niende kufundisha nini? What should I go and teach? Nilisikia kawafundishe jinsi ya kulinda na kuongeza fedha, kwa sababu hawa watu huwa na wabariki kwa fedha lakini huwa hawajui kutunza zile fedha nazopitisha mikononi mwao na kuziongeza. Go and teach them how to guide and protect their money because I keep blessing them but they don't know how to use them and keep them. Kwa kila wanapopata pesa zinapenya huku, zinapenya huku, zinapenya huku, so, zinaisha. So anytime they get money they go this way, they go this way, they finish. Wanakubali wanapata pesa lakini wanakuambia zinaisha na hawaoni maendeleo. They agree that they get money but they are getting finished and there no progress. Sitowapa pesa zaidi mpaka watakapofunza jinsi ya kutunza na kuongeza fedha. I will not give them more money until they learn how to keep and protect. Nikaenda kwenye maduka ya vitabu na kutafuta notes, hivi kuna mtu aliyewahi kufundisha jinsi ya kulinda na kuongeza fedha? I went for research looking if there is kind of someone
to how to teach how to protect the money, how to do that. Nilikosa. I find not. Nikaanza kusoma Biblia mistari yote inayohusiana na masuala ya fedha. I went through scriptures, many of the scriptures which deals with money. Mungu akanisaidia nikapata nikaandika somo. God helped me, I got and I had a sermon. Kabla hawajaniita, before they called me, kwa sababu sina utaratibu wa kuombaga kanisa lote, naombeni mniite, mimi sifanyagi iko kitu maishani hata siku moja. Because I have no that way, I'm not asking church to call me and go for preaching. I don't do that. Najua wengine waimbaji wa injili ni mashuhuri kwamba mimi napatikana hapa, mimi napatikana hapa. Mimi siko katika orodha hiyo. I know singers, especially those solo artists, they used to do that. Basi, kwa hiyo nikaanda, alafu nikasikia moyoni mwangu Mungu kama ananiuliza swali. Then I felt that God was asking me another question in me. Wewe umewaandalia hiki kitu, wewe utafaidikaje na hili somo? You are prepared for these men. Now, how are you going to be benefited with this? Kila nikiwaza nikawa sipati jibu. I didn't know. Baadaye nikasikia kama vile Mungu ananiongoza, andaa kitabu kwenye hili somo ambalo utakalokwenda kufundisha. Then the voice of God led me saying, prepare a book of what we are going to teach. Nikaandaa kitabu. I prepared a book. Nikaenda nacho kidogo. A simple one. I went with it. Kinaitwa kulinda na kuongeza fedha. Is to how to protect and to increase finance. Mchungaji wa kule akanipigia simu. The pastor of that church called me. Akasema unaweza ukaje ukatufundisha semina jambo lolote tu wiki moja. Can you please come and teach us and have us a seminar for anything that you think? Nikasema niko tayari nitakuja kwa sababu tayari nilikuwa nina somo ambalo ni kwa ajili yao. Hallelujah. And I said I'm going to come because I already prepared for them. Nilipomaliza seminar, after the seminar, nikauza kile kitabu. I sold that book. Mungu alinijalia nilipata milioni 2.5 zaidi ya kikapu cha sadaka. I got 2.5 million by God's grace, more than the offering. Mungu ana uwezo wa kukufundisha kupata faida kwenye kitu unachokifanya. God can teach you how to be benefited from what you're doing. Niwasaidie wengine. Let me help others here. Kama wewe faida kidogo inakupa utata, if profit to you it's a problem, usiwe mwepesi kunyoshea vidole wafanyabiashara wajasiriamali wanaohangaika kukimbizana na faida. Do not be quick to stretch your end and point some people who are doing that. Unaweza kusema wafanyabiashara ni wadhambi. You may say they are sinners. Unaweza kusema wajasiriamali ni walanguzi. You may say entrepreneurs are sinners. Lakini huwezi kujua Mungu anawafundishaje kutengeneza faida zaidi ya mshahara wewe unaotengeneza. You don't know which ways God teaches them and directs them to create more wealthy than what you are getting. Mimi nakushauri ni bora unyamaze kimya kuliko uanze kuwanyoshia wafanyabiashara kidole kana kwamba wanafanya makosa. You better be quiet than stretching your end or pointing unto the others starting complaining about their way. Kwa sababu yawezekana Mungu kawaongoza kwenye shamba lenye kuleta faida na ndio maana wana fedha nyingi kuliko mimi na wewe. Maybe God has directed them to go to the farm much profitable than what you're doing. Kama kwenye moyo wako ulikuwa na utata kwa habari ya faida, maybe in your heart you are troubled with that, leo ufunguke utambue ya kwamba Mungu ndiye anayekuongoza kwenye faida. Be free from today and know that God is the one who is leading you into profit. Siku moja, one day, Mchungaji Katunzi aliniita kanisani kwake. Pastor Katunzi called me to his church. Yeye ni rafiki yangu, kwa hiyo kila wakati anapoenda kwenye redio unialika kila Jumamosi, njoo uhubiri, alafu ukimaliza kuhubiri mimi yeye atamalizia kufanya maombezi. He's a friend of mine. Sometimes he calls me to radio and we preach together. Mungu akaniambia kwenye roho yangu, and God spoke with me in my heart, nenda kawafundishe jinsi ya kutengeneza faida kwenye redio. Go and teach them how to create profit in the radio. Nilipomaliza, after I finished, niliona watu wakipiga simu wakisema Mungu ametusaidia, ametufungua, sasa hivi tunatengeneza faida bila kuwa na wasiwasi. I heard people saying God has set us free, now we are producing profit. Na wewe ufunguke roho yako katengeneze faida. Be free in your heart, produce profit. Tengeneza kwa vile Mungu atakapokujalia. Create in a way that God will help you. Biblia inasema mtazidishiwa
mara mia sasa hapa duniani. The Bible says you will be increased 100 times now on earth. Una shamba gani? Which farm do you have? Kama hauna kusudia kuwa nalo. If you don't have, intend to have it. Mungu ameniongoza katika mambo mengi ya faida. God directed me in many things of profit. Lakini amewahi kuniepusha na mambo mengi ya hasara. But he has rescued me from many issues of loss. Kama Roho Mtakatifu yupo, if the Holy Spirit is available, anaweza kuona mambo ya mbele ambayo sisi hatuyajui. Can see the future that we don't see. Kwa nini usimuombe akusaidie, akuongoze, akuepushe na hasara ili upate faida? Why don't you ask him to help you, to direct you, to rescue you from loss? Jenga mazoea ya kumshirikisha Mungu kwenye kazi zako, kwenye mashamba yako, kwenye biashara zako, kwenye vitega uchumi vyako. Have an attitude to share with God, to invite God to your investment, to any business that you think. Utashangaa atakavyokusaidia. You'll be surprised on how he's going to help you. Ni kwa sababu tu hujampa nafasi kwenye ile eneo. It's because you have not given him a chance in that area. Jaribu. Try. Mjaribu. Try God. Nimeangalia pale kauli mbinu yenu nasema mwaka wa kumjaribu Mungu kwa fedha na mali zetu. A year of testing God financially is what I've read as your theme. Kwa jaribu. Try. Omba kabla ya kufanya biashara. Pray before you start your business. Omba kabla ya kwenda kununua mzigo. Pray before you start going to buy. Omba Mungu akuletee wateja. Ask God, pray to God to bring you customers. Omba Mungu akupe bei za kuwatwanga wateja. To give you price to give to our customers. Unajua ukisema hivyo watu wengine wanaona ah unamuonea. But sometimes the people think that you are doing not right. Wale walionunua ile perfume 20,000 wenyewe walikuwa wanafurahi wananukia na mimi huku ninafurahi mfuko wangu umetuna. Hallelujah. Those who bought at 20,000 they were happy and I was also happy because I got a profit. It's a win-win situation. Yes. Win-win situation. Huyu amefurahi kapata anachokitaka kama mteja na mimi nimefurahi nimepata faida kama mfanyabiashara. As a customer they were happy, they enjoyed it, and as a businessman I was happy, I enjoyed the profit. Jambo la tatu na la mwisho. The third one, the last one. Ni nyumba. House. Nyumba. House. Biblia inatuambia ukishamaliza kufanya kazi, after working, halafu ukishamaliza ama ukishaanza kujenga shamba lako, after starting building your farm, jambo la tatu kusudia kujenga nyumba, intend to build a house. Na nyumba kama nilivyosema awali imegawanyika makundi mawili, and house as I've said area divided into two parts. Kundi la kwanza, first group, nyumba jengo utakaloishi wewe na wale ambao utaamua kuishi nao, a premise that you are going to live, you and all the people that you are going to live with them. Lakini pili ni mke ama mume ambaye utaambatana naye maishani. But the second meaning is the wife or a husband you are going to live together. Sasa hapa nizungumze kwa lugha nyepesi na Mungu anisaidie kwa sababu ninajua ni eneo ambalo kidogo huwa linawatatiza wengi. But here I may speak and God may help me so that you understand because it's a troublesome area. Wengi kwenye maisha yetu, many in our lives, tunapoanza kazi, when you start a work, tunakimbilia jambo la pili kujenga nyumba. We run, the second thing is to build a house. Sio mbaya. Not bad. Lakini ukiweza kufuata utaratibu wa Mungu, Mungu hana makosa anachotushauri. But if you need to follow God's order is not wrong. Kwa hiyo unakuta kijana amemaliza chuo kikuu na nimeona leo umetembelea kanisani wengi. Mbarikiwe. And you can find students after graduating, you are here, God bless you. Mnaanza kazi, you're starting a work, unaenda kujenga nyumba, you're going to build a house. Mwaka wa kwanza,
First year. Mwaka wa pili. Second. Mwaka wa tatu. Third. Miaka kumi inaisha. 10 years old. Na nyinyi wengi kajiulizeni nyumba zenu mnazoishi zimeisha zile? And many of you, the house that you are living, are they finished? Many of you. Hazijaisha. Not finished. Ina grill pale unashusha pazia basi kwa sababu na mimi nishahamia nyumbani kwangu. It has a grill like that, you drop the curtain and then you say I'm over. Haya. Okay. Unajikuta kwamba hela nyingi ya mshahara wako imeishia kwenye ujenzi wa nyumba isiyokupa hata shilingi moja. You may find that the big part of your salary is ending to the house which is not even profitable to you. Mamilioni ya fedha yamo ndani ya nyumba. Millions of money in the house. Halafu unafikia mahali sasa ndio uzee umekuja. Now it comes to a point now you become an old person. Ama kazi ndio imeisha. Oh, the job now is over. Inabidi uache kazi sasa unastaafu ndio unagundua kwamba sina shamba mimi. Now it comes to the point now you need to retire and you find there is no farm. Oh, ndio unaanza kukumbuka biashara. Now you start remembering about the business. Lakini umeshazeeka. But you are an old person now. Lakini huna fedha za kuingiza tena kwenye biashara. And you have no more money to put to inject into business. Biashara ikienda vibaya, when it goes wrong, mafao yako yote ya miaka yote yamepotea. All of your money of that you have received are gone. Halafu unaanza kuishi maisha magumu kwa sababu umefanya kitu ambacho hukuwahi kuwa na ujuzi nacho, na hata kurekebisha makosa ni ngumu kwa sababu ukishapoteza fedha huwezi kurudi tena kwenye ajira, muda umeshapita. And now you start living a life of trouble because of lack of confidence, lack of experience, and because when you inject and you lose, you cannot get it back. Huwezi tena kurudi kwenye ajira. You cannot go back to work again. Makosa yameshafanyika. The mistake have already been done. Una nyumba sawa? Yes, you have a house. Haulipi kodi sawa? True, you don't pay rent. Lakini swali, unatengeneza kiasi gani kwenye mamilioni uliyoyazika kwenye kuta nne? Question, how much are you producing now from the amount of millions that you have spent from your house? Kwa nini Biblia inatushauri? Why the Bible is advising us? Fanya kazi. Do work. Shamba la pili. Farm second. Halafu anza mambo ya nyumba wakati kazi na shamba vimejipanga vizuri. And then you go to house at the third one while the arrangement of the two is done. Uliwahi kujiuliza Wahindi wenye pesa nyingi hapa Tanzania kuliko sisi Waswahili wanajengaga nyumba kiasi gani? Have you ever asked about the Indian who are rich than us? How many houses do they have? Uliwahi kumuona mzungu anakimbizana na ujenzi wa nyumba kama Waswahili tunavyokimbizana na ujenzi wa nyumba? Have you ever seen the white man running being disturbed by the houses like Swahili people the way we are doing? Kwa nini? Why? Nilipokuwa najifunza hivi, when I was learning this, nilihisi kuna mtu lazima aliwanongoneza hawa watu siri ya kimungu ndio maana wana fedha nyingi kuliko sisi. I thought maybe somebody spoke with them about God's purpose and therefore they are worthy enough. Hukatazi kujenga nyumba. You are not stopped to build. Ukiweza kujenga nyumba, jenga nyumba. If you can do that please. Lakini jenga nyumba kama shamba ni muhimu zaidi kuliko ujenge nyumba kama wewe ukae mule ndani. To build a house like a farm is much better than you living in a house. Ukiwa na kazi. If you have a job. Ukiwa na shamba kitega uchumi. If you have a house as an investment. Ni rahisi kwa vipato vyote viwili kutengeneza nyumba. It's an easier for all together, all these revenues to build a house. Hapo wenzetu Wahindi, Waarabu, Wazungu walipata neema, kwa hiyo wakimaliza shule, wakifanya kazi, wanakimbilia kwenye biashara, wanakimbilia kwenye vitega uchumi, wanaishi kwa pamoja kwenye jamii zao bila kukimbilia kujenga mijumba kifahari na mwisho wake kuishia kwenye maisha magumu. There is where the Indians and these people, the white men, they run into investing and investing. They get more money and invest. Kwa hiyo mimi nakushauri. So I argue. Fuata Mungu anavyosema, Mungu hana makosa hata kama kwenye ubongo wako inakupa utata. Follow God's order even if it is disturbing your mind. Mungu akikupa kazi fanya kazi. When God gives you a work, do a work.
Halafu Mungu anavokupa kazi, chukua sehemu ya mshahara wako kila mwezi, itenge, iwekeze kwenye shamba ama kitega uchumi ama mradi wako binafsi. And when God is giving you a reward, a salary, take a portion, prepare for your farm. Halafu wakati ukiendelea kupanga shamba lako, as you are getting prepared for your farm, jipange kwa ajili ya masuala ya nyumba. Prepare yourself for the issues of house. Kazi itakusaidia kutunza nyumba. Your job will help you to care your house. Kazi itakusaidia kumtunza mkeo. Your work will help you to care your wife. Kazi itakusaidia kumtunza familia yako na mahitaji ya muhimu kwenye nyumba yako. Will help you to care all the needs in your family. Kazi itakusaidia kusomesha watoto. Work will help you to pay fees for your children. Kazi inapokwisha, when it is over, work. Ajira inapofikia ukomo, when the work and the job is over. Huduma inapofikia ukomo, when the ministry becomes over. Kanisa litakwambia wa mchungaji Chris, umefikia umri wa kustaafu, mpishe mchungaji mwingine. When the church tells you, Pastor Chris, now the time is over, provide a chance for other pastors to come in. Shamba litakusaidia maishani mwako mbele ya safari. Your farm will help you ahead in your life. Shamba litaanza kusaidia kutunza familia yako. The farm will start helping taking care of your family. Shamba litakusaidia kuitunza nyumba yako. Will help you care your house. Shamba litakusaidia kuwalipia watoto wako ada. Will help you pay fees for your children. Shamba litakusaidia kusukuma maisha yako baada ya kustaafu. The farm will help push your life after your retirement. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na shamba. So it's very important to have a farm. Fikiria shamba kabla ya nyumba kwanza. You can start to think about a farm before a house. Mungu kwenye vipaumbele hajakosea na hatokosea. God in this order has never made a mistake and will never do any mistake. Fikiria tunavyokula chakula. Think in a way that we are eating food. Kwa kawaida kama unakula wali, ugali na maharage, if you eat ugali and maharage, unachukua ugali, you take ugali, unachovya kwenye maharage, and then you put into beans, halafu unaweka mdomoni, and then you eat, put in the mouth. Lakini mtu mwingine kwa makusudi anaweza kuamua kuchukua ugali wote akaula wote. Someone purposely may intend to take all the ugali, the stiff porridge, and eat. Halafu akachukua mboga akamalizia. And now take the beans and be the last thing. Akasema vitachanganyikia tumboni. They will mix up in the stomach. Kwani kuna dhambi hapo jamani? Is there any sin anyway? Hakuna dhambi. Yeah, there is no sin. Lakini no sio utaratibu. But it's not orderly. Na mwingine anaweza akaamua kushambulia mboga kwanza. And one may go for mboga first. Akachukua maharage yale akamimina mdomoni. Will take the beans first and put in the mouth all of them. Alafu akauliza ugali uko wapi? And ask where is ugali. Akapiga ugali wote. And then take the stiff porridge, put them all. Vitachanganyikia tumboni. They will mix themselves in the stomach. Hana tatizo na Mungu. No problem with God. Lakini wote tunajua lakini huu taratibu. But all we know that this is not a manner. Kwa hiyo kwenye maisha, so in life, kama tunataka kufanikiwa kiuchumi kwa viwango vya juu, so if you need to prosper economically, financially in the higher levels, hakikisha tunafuata utaratibu wa Kimungu. We must make sure that you follow God's order. Fanya kazi. Work first. Tenga sehemu ya kazi, weka kwenye shamba. Set aside part of your rewards, put for a farm. Endelea na mambo ya nyumba. Continue with the house. Hapo mambo yako yanaweza kukaa vizuri zaidi. There is where your things will be smart. Na hasa kwa vijana. Especially youth. Sisi wengine, we some, tulifanya makosa. We made mistakes. Mmoja wapo ni mimi hapa. I'm the one. Nilipojifunza hizi habari, when I learned these stories, tukakaa na mke wangu, and I sat with my wife, nikasema bwana wewe, I say, sasa tuanze utaratibu mpya. Now let us start a new system. Sisi tulianza na kazi tukaja na nyumba. We started work and house. Sasa tunatakiwa shamba ndio tulitakiwa liwe la pili. Now a farm should be the second one. Turudi kwenye utaratibu ule pamoja na kwamba tulishakosea. So let's go back to the order although we went astray.
tukajipa miaka mitano. So we gave ourselves 5 years. Tuweke sehemu kubwa ya mshahara Mungu atakaotujalia kwenye shamba. To take big part of our salaries to invest into farm. Mungu mwema. God is good. Baada ya miaka mitano, after 5 years, tukaanza kuona shamba linatusaidia kwenye kumalizia nyumba yetu. We started seeing a farm finishing our house. Changamoto kwako na kwangu. You are challenging to you and I. Utafuata utaratibu gani? Which order are you going to follow? Inawezekana vijana wengi leo mekuja kuabudu nasi hapa. Maybe many of you young men have come to worship with us today. Mungu anataka mjifunze kitu ambacho hakitaondoka kwenye maisha yenu. And God wants you to learn something that will never go away from your mind. Usije ukafanya makosa. Do not make a mistake. Mkakimbilia majumba and run to houses na vitu vya ufahari and things of the worthy na simu za bei mbaya and very expensive na viatu ya bei mbaya expensive shoes badala ya kuhangaika na shamba na kazi than being disturbed by your farm and your work. Sasa tunapomaliza, as we are finishing, mimi nahitaji tumuombe Mungu. I need to pray to God. Kuna jambo moja tu ambalo nimelisikia moyoni. There is one thing that I have heard from my heart. Inawezekana wengi mna kazi. Maybe many of you have works. Hiyo sio changamoto. That is not a challenge. Lakini hamko makini kwenye shamba. But you are not carefully in the farm. Hamwekezi fedha ya kutosha kwenye biashara. You are not investing good money in the business. Hamna vitega uchumi. You don't have investments. Haufikiri kununua na kuuza viwanja. You don't think about buying and selling plots. Hufikiri vyumba vya kupangisha wengine. You don't see think about renting rooms. Hufikiri kununua hisa na kuuza hisa. You don't think about buying and selling shares. Ufikiri kuweka sehemu ya kiba yako mahali ambapo utapata riba. You don't think about a place where you can invest and get interest. Moyo wako uko kwenye kazi tu. Your heart is upon your work. Ili eneo la pili la shamba hujajipanga vizuri. The second area of a farm you are not well prepared for. Wewe kama unajijua ilo eneo linakuhusu. Wewe kama unajijua hiki kitu cha shamba kinakuhusu, hujajipanga vizuri na unahitaji msaada kwa Mungu. If you know that you are concerned with that an area and you need the help of God, njoo mbele. Come forward.